Asante Yesu. Basi tukaweze kuanza maombi yetu ya pamoja kwa sababu masaa yetu yamefika na sasa 11. We can start our service from now. Hallelujah. Pray the Lord. Hallelujah. Basi ni furaha asubuhi ya leo tunapoenda kukusanyika ni saa hili ni moja na saa 11 kwa ibada yetu ya morning glory, ili tukaweze kumwita Bwana wa mabwana. Na basi kabla ili tuingie kwa maombi yetu ya pamoja, naomba tukapate kufungua Biblia zetu takatifu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20, na nitapata kusoma na Bwana atanibariki neno lake asubuhi ya leo. Inasema hivi: ikawa baada ya wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya waumini wakaja juu ya Yosefat vitani, wakaja watu waliomwambia Yosefat wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama, wapo katika Hasasoni Tamari, ndio Edge. Usitari wa tatu. Yehoshafat akaogopa, akawelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Neno letu linasema asubuhi ya leo, baadhi ya watu wakainuka kinyume cha mtu anayeitwa Yehoshafat, na Yehoshafat akafikiwa na habari mbaya kwamba kuna watu wengi wamekusanyika kinyume kwa ajili yake. Lakini maandiko yanasema Yehoshafat aliposikia habari hizo aliweza kufanya jambo moja. Alikusanya watu wote na akaambia kwamba wakaweze kumgeukia Bwana na kumtafuta, kwa sababu ya hao maadui walioinuka kinyume cha Yehoshafat pamoja na watu ambao waliokuwepo na Yehoshafat. Na maandiko yanasema baada ya habari hizo kumfikia Yehoshafat, aliogopa sana, maana ni watu wengi ambao walikuwa wamekusanyika kinyume chake ili wakapate kumwangamiza. Lakini akafunuliwa siri ya kukusanya watu mahali pamoja na kuambia neno hili, wamtafute Bwana. Asubuhi ya leo tuko hapa ibada morning glory ili tuweze kumtafuta Mungu wetu katika hali ya maombi. Haijalishi ni habari gani unasikia ambao imo katika maisha yako, lakini siri ni kumtafuta Bwana katika maombi kwa ibada ya morning glory asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe popote ulipo katika dunia yote ambao unasikia sauti hii. Ni majira ya ibada ya asubuhi ya morning glory ili tukapata kumtafuta Bwana katika yale ambao tumeyasikia na tunayapitia, ambao ni mazito na ni magumu katika maisha yetu. Ipo silaha moja ambao imeshinda silaha zote za adui, imeshinda silaha zote za ushirikina na uchawi, imeshinda silaha zote za shetani, ambao ni silaha ya maombi. Yehoshafat akaogopa sana, lakini akawa na silaha hii katika moyo wake, na akaambia watu wakaweze kusimama na maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaweza kusimama na maombi ili wamtafute Bwana katika hali ambayo iliyopata. Asubuhi ya leo, inawezekana kuna hali yote ambayo imepotea maisha yako, inawezekana kuna hali yote ngumu ambayo unaipitia, inawezekana kuna matatizo yamekutokea. Chukua
silaha hii ambao ni kumtafuta Bwana asubuhi ya leo katika ibada ya morning glory. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Bwana na popote ambapo unanisikia katika mataifa na dunia yote. Wende ikawa kuna habari imekufikia. Wende ikawa kuna jambo gumu unapitia. Wende ikawa kuna uchungu unapitia. Wende ikawa kuna maumivu unapitia. Wende ikawa kuna hali ya vita unapitia. Wende ikawa kuna hali ya maadui unapitia. Lakini siri asubuhi ya leo naomba tukaweze kusanyika mahali ulipo, ni kwa rumu yako hujapata nafasi ya kufika kanisani kwa ibada. Mahali ulipo haujaweza kupata nafasi ambao ya kuweza kukusanyika mahali pamoja ili kuweza kuomba. Unaweza kuungana nami mahali popote ulipo, hapa kanisani pamoja na mahali popote ambapo unaonisikia sehemu ya dunia, ukaweze kuingia katika nafasi ya maombi, ukaweze kumwita Bwana katika shida hiyo, ukaweze kumwita Bwana katika hali hiyo, kwa sababu maombi ni silaha kubwa. Na maandiko yanasema, mstari wa 15, akasema, sikieni Yuda wote, ninyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme wa Israeli, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akatoa nabii, akamtokea Yehoshafati na Yerusalemu, akamwambia msiogope kwa sababu vita si yenu. Wakati walipoingia kuomba kumtafuta Bwana, wakati walipokuwa wameingia kuomba kumtafuta Bwana kwa sababu ya maadui ambao ni jeshi kubwa lililokuwa katika maisha yao, Mungu akainua nabii kati yao, akampatia ujumbe, akamwambia Bwana amesema msiogope, vita si yenu, vita ni vya Bwana. Asubuhi ya leo tunapoenda kuingia katika maombi, nataka nikwambie hivi, yale ambao unayapitia Bwana amesimama upande wako ili akutetee, ili akupiganie. Wewe ni siri moja tu, usimame mahali ulipo, kaanze kulitia jina la Bwana, ukaanze kumwomba Bwana, na katika hali ya kumwomba Bwana nguvu za Mungu zitashuka. Bwana atakupigania na Bwana atakutetea. Bwana anataka uchukue hatua ya maombi asubuhi ya leo. Bwana anataka uchukue hatua ya maombi asubuhi ya leo ili tukaanze kulitia jina lake, maana Bwana amesema tusiogope, yuko pamoja nasi, atatuokoa na maadui zetu, atatupigania na kila hali ngumu ambayo imetokea katika maisha yako. Ni jamii yako wanapitia mambo mazito, ni familia wanapitia mambo mazito, ni marafiki wanapitia hali ya ugumu. Unaweza ukasimama lisaa la saa 11 na ukaanza kuomba, ukamwita Mungu kwa familia yako, ukamwita Mungu kwa jamii yako, ukamwita Mungu kwa watu wako, ukamwita Mungu kwa marafiki zako, kwa sababu inawezekana. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe, na watu wa Mungu popote ambapo wananisikia katika sehemu ya dunia, nje ya nchi ya Kenya, hapo Saudi Arabia, nataka nikuombee uje pamoja nami usiku ya leo. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mwamini Bwana katika maombi asubuhi ya leo. Ulipo unaweza piga magoti ukatumia silaha hatari ambayo ni silaha ya maombi. Yehoshafati aliposikia habari kuna jeshi kubwa linamjia ili likapate kumwangamiza, maandiko yanasema alikusanya watu wake pamoja na akawaambia, siri yetu tuingie kwa maombi ili tuanze kuomba na tumwite Mungu. Na hapo ndipo walipata ushindi wao. Napenda kumaliza, maandiko yanasema walipokuwa katika hali ya kumwita Bwana, Bwana akapeana ujumbe kwa nabii, nabii akaongea ujumbe wa Bwana kati yao, akamwambia Bwana amesema msiogope jeshi kubwa ambalo limekusanyika kinyume chenu, vita si yenu, vita ni ya Bwana. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, vita si vyako, vita ni ya Bwana. Simama na kwenda kulitia jina la Bwana. Mungu wa mbinguni ataungana pamoja nawe, atakutia nguvu katika maombi hayo, atasimama upande wako, atawakumbuta maadui zako wote, na ushindi unaenda kupatikana kwa neno la maombi. Naomba tukaweze kusimama sasa.
popote mlipo hata nje ya Kenya, Saudi Arabia na mali popote kwa kunasikia sauti hii nje ya Kenya, basi unaweza kuungana nami asubuhi ya leo na tukaanza kuomba. Nataka asubuhi ya leo tunapoenda kuomba tuanze na hitaji la kwanza. Tuombe Kenya. Kuna maadui kinyume cha Kenya, wasiopenda Kenya kuinuka, Kenya kufaulu na Kenya kubarikiwa. Haswa ikiwa sasa hivi ni wakati ambao ni uchaguzi. Tunataka tuombe nchi ya Kenya. Lolote ambalo linaweza kuwa kinyume, kuondoa amani katika nchi ya Kenya. Nataka tusimame kwa maombi kama vile Yehoshafati aliposimama kwa maombi, wakaomba na Mungu akawashindana na maadui zao katika jina la Yesu Kristo na bariki. Inawezekana napoenda kumwita Bwana, inawezekana napoenda kuomba asubuhi ya leo, Bwana ataondoa lolote linaloweza kusimama kinyume na kuondoa amani katika nchi ya Kenya. Nataka tusimame na nchi ya Kenya. Tuanze na hitaji la kwanza. Tuombe Kenya. Hebu tuingie katika maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Nazareti, tunakuja mbele zako Bwana. Angalia katika nchi yetu ya Kenya, kuna uchaguzi ambao unaenda kuingia mwezi wa nane. Kwa sababu tunapenda Kenya na Kenya ni nzuri na Bwana unapendezwa na Kenya, ndio maana tunasimama asubuhi ya leo. Tunaiombea nchi ya Kenya pamoja na kanisa lako. Inakuita asubuhi ya leo Bwana, kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, simama na Kenya Bwana. Lolote ambalo shetani anaweza kuliinua ili kutatiza amani ama kuondoa amani katika nchi yetu ya Kenya, tunasimama na maombi asubuhi ya leo. Tunakataa kila roho, tunakataa kila mzuizi, tunakataa kila mipango ya shetani, tunakataa kila roho ambao Bwana huinuka na kuondoa amani. Tunasema amani haitaondolewa katika nchi yetu ya Kenya. Hata siasa tunaendelea Bwana, tunaombea viongozi wote, tunawakabidhi viongozi wote mikononi mwako. Tunasema asubuhi ya leo kwamba Bwana, siasa hazitakuwa za ukabila, siasa hazitakuwa mbaya, hawatakuwa na maneno ya uchungu na hasira. Tunakataa kila maneno ya uchungu na hasira kwa viongozi ambayo yanaweza kusababisha amani kuondoka kwa nchi yetu ya Kenya. Tunakataa katika jina la Yesu. Tunawaombea wanasiasa wote, tunawakabidhi mikononi mwako, kuanzia wale ambao wanahitaji president mpaka viongozi wote, magavana, makansela, women rep, wabunge, hata Bwana viongozi wote. O Bwana, ukapate kuonekana semi zao hazitakuwa semi za maneno ya chuki, semi zao hazitakuwa semi za kuondoka amani katika nchi yetu ya Kenya. Tunakataa semi za ukabila, tunakataa semi zozote ambazo ni za uchungu, ambazo ni za hasira, za kusababisha amani kuondoka katika nchi yetu ya Kenya. Tunawaombea kwamba wanapoendelea na kampeni, wanapoendelea na siasa, Bwana, tunaomba semi zao, maneno yao yakawa maneno ya amani, yakawa maneno ya amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tetea Kenya Bwana, tetea hata mipaka nchi ya Kenya, tetea Kenya Bwana, Bwana pigania Kenya Bwana, nachukua unapenda Kenya. Na ndio maana asubuhi ya leo masaa yangu kwa chini tunakuita kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, kama vile ulisema katika kitabu cha katika kitabu cha Yeremia mlango 33 mstari wa 3, nitini na nitaitikia nami nitaonyesha mambo makubwa makuu si ya jua. Bwana, nakuita kwa ajili ya nchi ya Kenya, nakuita kwa ajili ya nchi ya Kenya. Naomba amani ijae Kenya, amani isiondolewe na mamote na chochote, hata na shetani asiwe na nguvu kuondoa amani Kenya, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, urima mama shakarabu, raba urima mama shakarabu, ripai kaili mama shakarabu, raba urima mama shakarabu, urima mama shakarabu, uripa papa, rima mama shakarabu, rima mama shakarabu, rima mama shakarabu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuita Bwana kwa ajili ya nchi ya Kenya. Ninatangaza kwamba mwezi wa nane unakwenda kufika, Bwana, uchaguzi utafanyika kwa njia ya amani katika jina la Yesu. President atapatikana kwa njia ya amani, magavana wote katika kaunti zote 48 watapatikana kwa njia ya amani.
shambani, kwenye mrefu, hata seneta, hata wabunge wote, hata makansela wote, watapatikana mwezi wa nane kwa njia amani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, watapatikana kwa njia amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, urima mama shakara babu, ripa pa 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 pa. Masakata karababu, rima mama sakarababu, rima mama sakarababu, rima mama sakarababu, katika ibada yetu Morning Glory. Bwana tunasema ni asante, umesikia hitaji hili, na nchi ya Kenya, na chuo Bwana tunatenda, na amani kujaa Kenya, katika jina la Yesu. Tunapoendelea na maombi yetu, naomba tukaweze kuombea kanisa, ombea kanisa, na Mungu dunia yote nzima. Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaimba kanisa lako mikononi mwa Bwana. Angalia Bwana, umesema katika ahadi ya neno lako kwamba utalijenga kanisa lako na milango ya kuzimu haitaliweza. Asifu ya leo Bwana, naimba kanisa lako mikononi mwako, kila milango ya kuzimu kinyume cha kanisa lako dunia nzima, nasema haitaweza. Sawa na ahadi yako ulivyonena, haitaweza katika jina la Yesu. Milango ya kuzimu uchawi, milango ya kuzimu ushirikina, milango ya kuzimu mabaya yote, haitaweza katika jina la Yesu. Kila mipango kinyume cha kanisa lako dunia nzima, nasema hiyo mipango naipangua katika jina la Yesu. Ninaipangua katika jina la Yesu, napangua hiyo mipango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza kila mipango kinyume cha kanisa haitafaulu, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama vile Bwana umesema, ahadi ya neno lako, utalijenga kanisa lako kwa milango ya kuzimu haitaliweza. Bwana ninaomba ukaangalia hali yako asubuhi ya leo, kila milango ya kuzimu ambayo imejiinua kinyume cha kanisa lako, kinyume cha watumishi wako, kinyume cha wateule, hiyo mipango naipangua katika jina la Yesu. Haitafanikiwa kwa jina la Yesu, haitafanikiwa katika jina la Yesu, haitafanikiwa katika jina la Yesu. Rima mama shakarabu, ripa pa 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 pa. Rababu rima mama shakarabu, liponye kanisa lako Bwana, litetee kanisa lako Bwana, lipiganie kanisa lako Bwana, liokoe kanisa lako Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Liponye kanisa lako, litetee kanisa lako, liokoe kanisa lako Bwana. Kama vile Yoshafati mtumishi wako Bwana aliposimama Bwana kuhudumia silaha ya maombi, akashinda maadui zake, ndivyo na sisi siku ya leo tunaika mkono wa Bwana na kuita kama vile mtumishi wako Yoshafati alipokuita, na kuita kwa ajili ya kanisa lako. Ponya kanisa lako dunia nzima, ponya kanisa lako dunia nzima, tetea kanisa lako Bwana, kila mipango kinyume cha kanisa lako, cha wateule, cha watumishi wako isifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rima mama shakara babu, rima papa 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 shakara babu, rima mama shakara babu, rima mama shakara babu. Asante Bwana, na tuko msikia na umetenda katika jina la Yesu. Tukiwa katika hali hiyo, kama watu ingie katika itaji letu la tatu, hebu tuombe hivi. Wale wote walio katika nje ya nchi ya Kenya, wamefanikiwa kwa nje ya nchi ya Kenya, Amerika, popote walipo katika nje ya nchi ya Kenya, tuwaombee kwa upendo, maana ni wa Kenya. Tumwambie Bwana jambo kwa ajili yao, kwamba katika nchi yote walio, Bwana kuwalinde, Bwana kuwatetee, Bwana kuwapiganie katika jina la Yesu. Baba tunapozidi kuja mbele zako, angalia wale wote ambao wako nje ya nchi ya Kenya kwa sababu ya upendo wa Kristo. Tunawainua mikononi mwako, tunawaombea, tunawaombea kwamba wawe salama, ulinzi wako ukawe juu yao. Watetee wakiwa Saudi Arabia, watetee wakiwa Saudi Arabia, watetee wakiwa Qatar, watetee wakiwa Amerika, watetee Bwana wakiwa Zambia, wakiwa Tanzania, popote walipo Kenya, Bwana watetee na nchi walizo. Tunazikabidhi mikononi mwako, tuna
tunasiombea kwamba mema yako yaonekane katika jina la Yesu. Onekana Bwana hata kwa wale walio Saudi Arabia, watetee Bwana, wapiganie, washindanie Bwana, waonekanie Bwana, kawatende mema. Kila mabaya atakayoendelea kinyume chao yasifaulu katika jina la Yesu, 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 yasifaulu. Mipango yote mibaya, mipango yote ya giza, mipango yote ya mateso, mipango yote ya mateso isifaulu katika jina la Yesu. Tunaombea ulinzi, tunaombea nguvu zako, na sio wengine wako katika maeneo hakuna kanisa, wako manyumbani wanaona kwa manyumba Bwana, maana hakuna makanisa Bwana. Ninakuita kwa ajili yao, patikana Bwana, watie nguvu, watitii, waonekanie haa katika jina la Yesu. Mipango yao ikafaulu, maisha yao yakawazuri vile walipotoka nje ya nchi ya Kenya wakaenda kukutafuta. Tunawaombea wafanikiwe katika maombi yao, wakabarikiwe katika jina la Yesu, wakafanikiwe katika jina la Yesu, wakarudi na utajiri katika nchi ya Kenya haa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Urima mama shakara babu, rima papa papa mama shakara babu. Kila giza tunalikemea, kila giza la mabaya, kila giza la mateso, kila giza la shetani, kila giza la uovu tunalikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Urima mama shakara babu, rima papa papa papa, rima mama shakara babu, rima mama shakara babu. Na kaka karabu, rima mama shakarabu, rima papa papa papa, rababu rima mama shakarabu. Nasema wakapokea uponyaji wao, nasema wakapokea ushindi wao, nasema wakapokea amani, nasema wakapokea baraka. Walienda kuzitafuta nje ya Kenya, wakapokea Bwana, wakapata hizo baraka, wakapata kufanikiwa, wakapata kufaulu katika jina la Yesu. Hata Bwana na wao Kenya wakarudi na furaha, wakarudi na amani, kwamba walipoenda kutafuta wamepata kutoka kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima mama shakarabu, rima papa papa mashakarabu, rima mama shakarabu. Bwana waonekanie, Bwana watende mema, Bwana wapiganie, Bwana washindanie. Ila mipango kinyume chao isifaulu, ila mabaya kinyume chao yasifaulu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima mama shakarabu, rima papa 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 mashakarabu, rima mama shakarabu. Basi tukiwa katika hali hiyo, twende kwa mbele tuna nne kanisa la Bwana tukishirikiana kwa ombi pamoja, maana yana nguvu. Na kwa sasa tuombee familia zetu, mwambie Bwana jambo juu ya familia yako. Baba, katika jina la Yesu tunainua familia zetu mikononi mwako, tunaombea familia, tunaombea jamii zetu. Ebu Bwana, nyosha mkono wako siku ya leo na kuita kwa familia zetu, na kuita kwa familia zetu. Watetee popote chini ya jua, watetee Bwana, wapiganie, washindanie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Familia ya Jesus Ministry Bwana, naikabidhi mikononi mwako. Popote walipo sasa, ninawaombea Bwana, hata wale hawajafika kuni glory, ninawakabidhi mikononi mwako. Kwa mama, wazee na vijana, hata ni watoto wetu wadogo, Bwana ninakuita kwa ajili yao. Waonekanie Bwana, wapiganie Bwana, masaa haya ya ibada ya kuni glory, ya saa kumi na moja ya kuombea pamoja. Bwana tunakuita kwa familia Jesus Ministry, nakuita Bwana kwa familia Jesus Ministry, ninakuita kwa mama, wazee na vijana, wapiganie, watetee, washindanie. Nakataa roho mbaya ambao mnaloingiwa na shetani kinyume chao, roho ya magonjwa, roho ya mabaya, roho ya shetani, kila mipango mibaya kinyume Bwana cha familia Jesus Ministry, inaivunja na imomoa na kuiharibu na kuiangamiza katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, familia ya Jesus Ministry popote walipo, ninatangaza katika maombi hayo ya kuni glory, wakabarikiwe, wakafanikiwe, wakafaulu katika jina la Yesu.
wanapoamka kwenda kwa kazi zao, kwenda kwa biashara zao, wakafanikiwe, wakabarikiwe, wakainuke kimaisha katika jina la Yesu. Yale maroho yanayopingana na biashara zao na kazi zao na familia zao na watoto wao, inayashika mateka yakashindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naombea biashara zao, naombea biashara zao, naombea biashara zao, wakafanikiwe. Wanaporauka siku ya leo, asubuhi ya leo, wanaporauka kwenda kwa biashara zao, kwenda kwa kazi zao, wakafanikiwe, wakabarikiwe, wakainuke, wakafaulu maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile roho mchafu na ushirikina ile cha biashara zao, ile cha kazi zao, inaitembea, inaivuta, na inamwona kuya juu na kuyangamiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rababau rimamamashakarabau ripuuu mashakakakarabau rimamamashakarabau ripuuu mashakakakarabau. Inatangaza siku ya leo familia ya Jesus Healing Ministry wamebarikiwa katika jina la Yesu. Roho ya kung'ang'ana na itembea, roho ya kushindwa na itembea katika jina la Yesu. Roho ya kurudi nyuma, roho ya kulegea na itembea, roho ya maadui ya kuharibu kabisa roho ya Yesu inaitembea kwa jina la Yesu. Ila mipango minyue cha familia Jesus Healing Ministry nasema haitafanikiwa katika jina la Yesu, kama vile Bwana ulivyosema utalijenga kanisa lako. Bwana bila kuheshimu haitashika, haitafaulu, haitafanikiwa. Angalia hali yako siku ya leo, roho yoyote iliyosimama ili mlete kanisa hili na jina silimbizi ikashindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na familia ya jina silimbizi wakapata kusimama na kusonga mbele katika maisha ya imani ya wokovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima mama mama, raba babu rima mama shakara babu, rima itai rima mama, raba babu rima mama shakara babu, makakakara babu, rima mama shakara babu, rima mama babu, raba babu rima mama shakara babu. Wana ina kushukuru, asante kwa jini ya familia jina silinezi, popote wa nipo wa mama, ina wambea kwa wazena mijana, mama wana imana kurigoru, wana utawatia moyo na nguvu na watanga kupatikana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya usingizi ya majira saa kumi kwa ibada mwingo, nasema Bwana utuwaondolee na msahau Bwana wakati kwe kwa ajili ya maombi ya asubuhi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kama vile umefundisha Bwana jinsi Yosefati alipoinuliwa na maadui hakulala, bali usema aliweza kuingia katika maombi wakati alipopata habari maadui wanamrushia ili kuja kutesa na kuangamiza. Alichukua silaha ya maombi akatoka kwa usingizi akasimama na maombi na ukampatia ushindi. Na umbea jina silimbilizi kwa mama na wazee na vijana, kama watasimama na silaha hatari ya maombi na watasimama wakilitia jina lako kwa ajili ya familia zao na kazi zao na biashara zao, masaa ya mwone kuu ya saa kumi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Rima mama shaka rabau, rima papa papa, rababau rima mama shaka rabau, rika ikai rima mama, rababau rima mama shaka rabau, rima papa papa papa, rababau rima mama shaka rabau. Asante Bwana Baba wangu, pokea sifa Jehova, pokea utukufu, wewe ni Mungu mweza yote, kwako yote yanawezekana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima mama mama, rababu, rima mama shakarababu, rika ikai rima mama, rababu, rima papapapa, mashakarababu. Basi tukiwa katika hali hiyo, naomba tuende na mahitaji yetu mengine. Nataka tukaweze kuombea mkutano wa injili ambao uko tarehe mbili na tarehe tatu. Tuende mbele za Bwana, tuitie jina la Bwana kwa ajili ya mkutano huo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, angalia tarehe mbili Jumamosi na tarehe tatu, angalia Bwana, tuko na mkutano wa injili. Tumetii Bwana sauti ya neno lako uliposema kwamba tuendeni kwa mataifa na
kutusimamia na kuwafanya kuwa wanafunzi wako Bwana. Tumetii neno lako hiyo tarehe 2 na tarehe 3 Bwana, tuko hapa nje kwa mkutano wa injili Bwana, inakuita tarehe hiyo 2 na tarehe 3 ukaonekane Bwana na kusimama hapo kwa mkutano wa Jehova, hata kulinena neno lako wacha Bwana ukapate kuokoa, ukapate kuokoa kwa mama sana mchana wakaokoke katika jina la Yesu. Ila mifungo ya uovu ama wamefungwa watu, mifungo ya uovu ya ukahaba, mifungo ya uovu ya malaya, mifungo ya uovu ya malaya, mifungo ya uovu ya ulevi, mifungo ya uovu vinamtokana na roho ya shetani. Nalegeza hiyo mifungo, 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 nalegeza hiyo mifungo. Hizo kamba za miiba zilizowafunga ambao ni waovu, inalegeza hizo kamba za miiba za waovu, inalegeza katika jina la Yesu, inalegeza Bwana wanaye kwa amani. Inakubika hiyo tarehe 2 na tarehe 3 na kusimama kwa mkutano wa injili kuhubiri neno la Bwana. Wacha kama mtu wa waovu nimelegea, kama hawa wataokoka, malaya wataokoka, walei wataokoka, waizi wakora na majumani watapata kuokoka, na wale watakuwa hawajakujua wanawataamini Yesu na watapata kuokoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mifungo ya uovu katika jina la Yesu. Na hiyo tarehe inakwenda kufika Bwana, wacha na kusimama na kunena neno lako, watu wakaokoke, watu wakampokee Yesu, watu wakamwamini Yesu na kuokoka katika jina la Yesu. Rima mashaka lau rima papa rima mashaka lau rima mashaka lau makanga lau rima mashaka lau rima mashaka lau rima Masakarabu, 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 Rima sema utakuta watu na watakuja kwa Bwana, watamwamini Yesu na kuokoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nikushukuru Bwana kwa mkutano wa kwanza wa Januari ulionekana Bwana, mkutano wa pili wa mwezi wa pili ulionekana Bwana, mkutano wa tatu wa mwezi wa tatu ulionekana, na mkutano wa mwezi wa nne wa tarehe 2 na tarehe 3 ndio ulionekana kwa mtoro mitatu iliyopita, hata wa mwezi wa nne Bwana, tuna imani kwamba unaenda kuonekana, unaenda kuokoa, unaenda kuponya, unaenda kufungua, unaenda kuweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watakaposikia sauti ya neno la Bwana, ile roho ya mioyo migumu itayeyuke kwa neno la Bwana, ambalo utakutaliachilia nikiwa na uwezo mwingi na nguvu nyingi, na hata hiyo roho isitamini watu wasipate kuokoka, bali kwa nguvu hizo na kwa uwezo wa Bwana hao watu watapata kuokoka katika jina la Yesu. Rima mashakarabu rima papa mashakarabu, roho yote ya ushirikina ya kufanya watu wasipate kuokoka, roho yote ya uchawi ya kufanya kukona mimi ngumu, ninaivunja na kuyeyusha asubuhi ya leo katika mambo ya Mwanakilodi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Urima mashakarabu raba babu rima mashakarabu rima papapapapapa raba babu rima mashakarabu rima ikai rima mama ora babu rima mashakarabu. Pokea sifa Bwana na utukufu na jina la kutenda na mwenye katika jina la Yesu. Naomba siku ya leo tuende kwa hitaji letu lingine sasa, kwa pamoja tuombee wale wote walio hospitalini ambao ni wagonjwa. Nataka tumwambie Bwana jambo kwa siku ya leo katika maombi ya pamoja, maana yana nguvu
maombi asubuhi. Hebu omba kila hospitali unayojua, itaje kwa jina. Ombea wagonjwa wapate kupona kwa jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu, kwa hitaji hili Bwana, inakuja mbele zako Bwana, na inua hospitali ya Makadara mikononi mwako. Pandia nafasi hospitali na kukupa wagonjwa wote hawa wako katika hospitali hizo, hata Jocha hospitali, Bwana hospitali zote zilizo ndani ya nchi ya Kenya, hata Kinyanta hospitali, na mbea wagonjwa wote ambao wako ndani wanateseka kwa uchungu na maumivu. Bwana umesema yasiwezekana kwa mwanadamu, kwako yanawezekana. Tunaombea asubuhi ya leo, tunaombea asubuhi ya leo walio na magonjwa ya kansa wakatakasike katika jina la Yesu, walio na magonjwa ya ukimwi wakatakasike katika jina la Yesu, walio na magonjwa yoyote yaliyo na mashina, tunawaombea Bwana wakapone asubuhi ya leo. Tunatuma neno lako kwa hizo hospitali wakatakasike, wakapone, wakawasima katika jina la Yesu. Hata wale ambao wako manyumbani ni wagonjwa wanatumia dawa, Bwana tunawapata kwa neno la maombi, tunawaombea hapo vitandani. Tunatangaza asubuhi ya leo umesema katika neno lako Marko mlango wa 9 mstari wa 23, yote yanawezekana kwa kuaminie, ile wezekana kwa kuponye magonjwa hayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bila magonjwa ushirikina, bila magonjwa uchawi, wakapate kufunguliwa usiku ya leo, wakapone kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima mama shakara kuu rika mashakara kuu, inatuma nguvu zako, inatuma nguvu zako, inatuma nguvu zako, inatuma nguvu zako, inatuma nguvu zako. Hayo magonjwa yanawatesa watu wa Mungu yakapate kuachiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yakapate kuachiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yakaende kwa jina la Yesu, wakafunguliwe hata wakiwa hospitalini, wakatolewe maana wamepona, wakaachiliwe maana wamepona, wakarudi manyumbani kwa familia zao, kwa watoto wao, kwa wake zao, kwa waume zao, wote wakarudi nyumbani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza roho ya mauti inaomandama yoyote kwamba imeshindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Urimamashakarabu ripapapapapapapa rababu rimamamashakarabu. Unaweza Bwana wa Bwana, unaweza Bwana wa Bwana, unaweza Jehova, unaweza Yesu wangu, unaweza Mwokozi. Urimamamashakarabu ripapapapapa.